Chris Kiliza, track hii ya Chris Knight ya Mr. Rwabugiri. Lakini pia tofauti na kuisikiliza, tumepata nafasi ya kuweza kuishuhudia kabisa live, kuiona video yake. Lakini pia 2022 hapa nimepata bahati pia kupitia The Weekend Vibes kuweza kuzungumza naye kabisa mengi kuhusu muziki wake. Mr. D, mambo vipi ndugu yangu, eh? D, niko poa jamani, niko poa. Uko poa, eh? Okay. Hebu share na sisi sasa kwenye kazi yako, experience ya track hii mpya kabisa ambayo umetuletea hapa na za nyuma pia. Sasa unaona hii project yangu nimeitoa kwa mwanzo wa mwaka, unaona ya 2022. Yeah. Sasa kwa experience yangu naona tu ngoma hii iko inatembea vizuri. Yani ni kusema kuna ma radio mengi sana kutoka East Africa wako wanaicheza, so wako naiplay sana. Nimekuwa nasikiliza hizo radio tofauti hivi wako naicheza, so ngoma inatembea vizuri. Hata kiangalia kwenye YouTube iko karibu elfu kumi za views. Kiendelea tu hivi, mimi sina complain. Kwa hiyo tu inatembea vizuri. So uko impressed vile ambavyo inaenda, yani you are okay, yani unaona fresh, yani haina noma kabisa, eh? Kwa Mr. D, mwana kama nakupeta kwa mbali sana, yani nimekuuliza unaona vile ambavyo inaendelea kwenye platform zote, views zako unaona it's okay kabisa, haina shida. Of course brother, naona hii ngoma, lakini nimekuambia kuna changamoto sana huku. Tulikuwa tuna shida za kuona studios and stuff. Sasa hii ngoma ina impress sana kwa juu. Kitu kipya nataka nikuambie, hii ngoma ilitengenezwa kwenye studio yangu mpya. Hapa studio inaitwa DGN Records. Okay. So ni studio nzuri, tunasikia na quality ni nzuri kabisa. Ndiyo. So studio hii na project nyingi sana. Na wasanii wengi wako wanaleta makazi yao kwenye studio. So hii ngoma hii inanipresi sana kwa juu ngoma zingine zilikuwa hazitembei sana kwenye East Africa radios. Lakini hii ngoma tu inatembea, sijui kama ni nini, sijui kama ni style mpya ama nini. Nakwambia ina impressi sana, nina impression kabisa kwa hii song. Hii ngoma tu inatembea vizuri sana. So I'm so impressed. Okay, so what next sasa Mr. D? What next? What's coming next? Nataka nimekuambia kwamba nimefungua studio yangu mwenyewe. Inaitwa DGN Records. Niko na project nyingi sana. Kuna makolabo na wasanii wako wale kutoka country yangu, kutoka Rwanda. Kuna wimbo mpya ijayo inaitwa Boss Lady. Boss Lady. Ni collab inakuja tu very soon. Niko natengenezewa kwenye studio yangu DGN Record. Okay. Na kuna wimbo nyingine inakuja nayo inaitwa Tamu Tamu. So nakwambia kuna project nyingi sana, sio mchezo jamani. Tuko tunafanya hii mwaka huu mpya. Nataka tu nifanye vitu tofauti. So nimebadilisha game. Nataka tu nibadilishe game na mtaona tu itakuwa ni tofauti. Unaona nimebadilisha ma styles and stuff, so utakuwa unaona tu. Nina projects nyingi sana pia. Nataka nikuje, nina maplans ya kutembelea East Africa. It's a business, so nataka mbele nikuwa nafanya tu kama CEO business kwa kuwa niko na kazi nyingine, na nikuwa na focus kwa kazi nyingine, lakini leo tunataka ni focus kwenye music tu peke yake. So hivi na projects nyingi, nataka nije nitembee kwenye country tofauti. Ni
kutane nao wa promoters wao wale wa radio presenters. Okay. So yes, niko na project nyingi, niko na tofauti ya kufanya maproject yangu. Safi kabisa. Una promise nini sasa wale fans wako? Oh, do I promise my fans? Yeah. Kwa mafani yangu, nataka ni wa promise kazi nyingi pia mzuri sana. Nimemwambia vile nimesema, nakuja kwenye sura nyingine. Yeah. Nimekuja kwenye sura nyingine. So mtaona, si mchezo, sio jokes. Yeah. Mtakuwa mnaona wenyewe. Kuna maproject mengi. Yeah, nimebadilisha video producer, nimebadilisha audio producer, so kila kitu ni mpya. Mwaka huyu unakuja tu vizuri. Umeanza vizuri, so mtakuwa mnaona change. Kuna big change. Okay. Hebu tuthibitishie tu kuhusu ujio wako au plan zako za kuja kutembelea South Africa. Yes brother, kavile ni kumekuambia niko na plania kufanya tour. Yeah. Kwenye Africa na plania tukutembea East Africa especially. Kuna project nyingi sana na nataka nifungue branch ya hilo studio yangu kwenye Africa, so nitakuwa nawasendia my information everything. Mtakuwa mnajua tu, mtaelewa, si sio secret. Mtakuwa mtasikia kila kitu, sio sasa. Yes, I don't know when, but yes, in my plans, yes, nataka nitembelee, nifanye tour, naona. So ni yeah, ndio hivyo tu. Okay, asante sana. Sasa Mr. D, Uwe mtoto ulienaye kwenye video, kwa mtoto mmoja kavango nyeusi, ulimtolea wapi bwana Mr. D? Oh man, kidding. By the way, umetoka kusikiza vile ambavyo tumezungumza na Mr. D Rwabugiri kuhusu muziki wake kwa uzuri kabisa na zile plans zake amekwambia kwa uzuri. By the way, hapa ni track yake ito Crazy Night kutoka kwake Mr. D, nasikika leo kupitia The Weekend Vibes ya Kiss FM Tanzania. Request.